Jamani ni mwanamke ameumbiwa mume. Achaneni na hao mazumbukuku wanaojiita wanawake ambao wanaweza wa wanaume wengine. Mwanamke ameumbiwa mwanaume. Chukua mfano, we ni mdangaji, umekutana na mume wa mtu kakupenda, kakuweka ndani ya nyumba, kakununulia magari, kakufanyia nini. Ana mke wake na anamchiti mke wake na wewe. Lakini kila akifika kwako, akiona namba ya John imepiga, nani amepiga, anaanza kukuuliza huyu ni nani na kwa nini unanichiti na kwa nini. Yeye amejisahau kama anachiti mke wake na wewe. Lakini yeye anataka nini? Attention kwako, anataka accountability, anataka loyalty, anataka dignity. Kwa nini? Kwa sababu mwanamume ndio mmiliki. Hakuna mmiliki mwingine. Mwanamume ndio mmiliki. Uwe ni mume wa mtu, iwe ni nani, ukishafika kwake hata ukiwa mke wa saba, itabidi ukue loyal, akumiliki, akufanyie vile unataka na hataki kukuona na mtu. Upo?